ODM ndio chama chetu. Ndio kama kanisa yetu. Kwa hivyo hatutaki kuleta magawanyiko ndani ya chama chetu kwa msingi ya eneo. Ati sisi kama watu wa Magharibi, sisi kama watu wa Nyanza, sisi kama watu wa Nairobi, watu wa Pwani. Wewe ni mwanachama wa ODM kwa mwanachama wa ODM. Na kama ODM unataka kufanya uchaguzi, watafanya uchaguzi kama ODM. Ukileta hiyo fikra ya kugawanya chama kwenye msingi ya maeneo, utasambaratisha chama. Nataka ODM ibaki vile iko, the strongest and most organized political party in East and Central Africa region. Tunakaa pale, manake kama wewe umeanza mambo ya ubaguzi, kiupande ya maeneo mkoa, ukiingia hapa ndani ya Pwani, utaanza kusema, oh sisi kama watu wa Kilifi, sisi watu wa Lamu, sisi watu wa Tana River, sisi watu wa Taita Taveta, Kwale, Mombasa, itakuwa namna hiyo. Ukiingia ndani ya Kilifi yenyewe, oh sisi ni watu wa Kaloleni, oh sisi ni watu wa Magarini, sisi tunatoka Kilifi South, sisi upande wa Rabai na kadhalika kadhalika. Utaanza kusema Jimijikenda, kusema wengine sisi ni Wadigo, sisi ni Waduruma, sisi ni Giriama ndio ni kabila kubwa zaidi, Wajibana, Wakambe, Wachonyi, Wakauma, Warabai, Waribe na kadhalika. Hiyo yote ni takataka. Anza kusema sisi ni wa Mijikenda, sisi ni wa Pwani, sisi ni wa Kenya, sisi zote ni wa Kenya wote. Hiyo ndio itaunganisha sisi zote kama wa Kenya. Sasa unaona wanaanza kupigania ati nani anafaa. Sasa bibi ndio huyo na bwana bado hajafariki. Na tayari wewe umeanza kueleza siasa ya urithi. Wanataka kurithi vijana na bwana bado hajakufa. Wanataka kupeleka hiyo bibi awe mjane na bwana bado hajakufa. Ladies and gentlemen, every comedy hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Pina sahi. Sa wewe pina.